Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunazitazama ahadi za Mungu zilizoandikwa na ni kwa ajili yetu. Tuko katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 sasa. Sura ya 62. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana atakufurahia na nchi yako itaolewa. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, asante kwa kufuatana nami katika kukuletea mafundisho haya. Mafundisho haya yamekuwa baraka mno, na wengi wamekuwa wakiyafuatilia na kupata faida ndani yake. Na mimi nikwambie, hakika iko faida kubwa sana katika mafundisho haya. Hivyo basi, hapa tunakutana na ahadi nyingine, nayo ni hii. Anasema sitanyamaza, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Huyu ni Mungu anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Mji wa Sayuni. Sayuni ni mlima ulioko kule Yerusalemu, uko kando kando ya mji wa Yerusalemu, mlima Sayuni. Anasema sitanyamaza kwa ajili ya mji kuu wa Sayuni au mlima wa Sayuni. Sitanyamaza, anasema, wala kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Anasema sitanyamaza wala sitatulia mpaka haki yake na wokovu wake utakapotokea na kuwaka kama taa inayong'aa. Hiyo ni ahadi ya Mungu katika mji wa Yerusalemu na katika mlima wake wa Sayuni. Mungu aliwapa ahadi kwamba hatatulia wala hatanyamaza kwa ajili yao. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na vita dhidi ya mji huu, na watu wengi maadui zao walikuwa wakitafuta kuuangamiza. Mungu anatoa ahadi, anasema sitanyamaza wala sitatulia kwa ajili ya mji wa Yerusalemu, hata kaa nyamaze mpaka atakapoona haki yake imetokeza kama mwanga, na wokovu wake kama taa inayowaka. Halafu anasema na mataifa wataiona hiyo haki, halafu wafalme wote watauona utukufu wako uking'aa kama jua, kama mwangaza. Huu ni muujiza wa ajabu kwamba Mungu ameahidi kuulinda mji wa Yerusalemu. Hatulii katika kuulinda. Anapoulinda mji wa Yerusalemu, maana yake anawalinda wakazi wa mji huu. Kwa nini? Ni kwa sababu watu hawa ni watu wake mwenyewe. Kwa hiyo anaahidi kutokunyamaza wala kutulia kwa ajili ya watu wake, kuhakikisha kwamba wako salama, na mataifa waone kweli wako salama, waogope kabisa kwamba hawa sio wa kuchezea, hawa wako na Mungu anayewalinda na kuwatunza. Hii ni jambo la ajabu. Lakini anasema nawe utaitwa jina lako jipya. Atawapa jina jipya, maana yake atawatambulisha kwa upya. Atawatambulisha kwa upya. Kitu muhimu hapa, achana na mambo mengine yote, ni Mungu kutokutulia kwa ajili yako, Mungu kutokunyamaza kwa ajili yako, mpaka ahakikishe kwamba umefikia malengo yako, mpaka ahakikishe kwamba umeokoka,
mpaka hakikishe kwamba sasa uko tayari kujitegemea. Kwa hiyo anahakikisha kwamba lile alilolianzisha kwa ajili yako hatanyamaza wala hatatulia mpaka aone umepata, mpaka aone umepona, kama ni ugonjwa, kama ni biashara, mpaka aone imefanikiwa, kama ni kazi nyingine yoyote, mpaka aone matokeo mazuri. Mungu ameahidi kukulinda kwa namna ya kipekee sana. Anasema anataka watu waone kwamba wewe umeokoka, haki yako ipo. Anataka waone watu wakikuona unang'aa, watu wakikuona unang'aa kama mwangaza wa jua. Mungu ameahidi kutokutulia kwa ajili yako. Asanteni sana ninyi ambao mna subscribe kwenye akaunti yangu. Baraka za Mungu ziendelee kuwa pamoja nanyi. Na wewe ambaye bado, baraka za Mungu zipo kwa ajili yako. Hebu fanya hivyo. Tane tena kwenye kipindi kijacho, lakini muhimizo langu ni hili kwamba ukae ukijua kwamba kama unampenda Mungu na kama unamuishia yeye na kama unamtumikia kwa moyo, hata nyamaza kwa ajili yako, hata nyamaza wala hata tulia kwa ajili yako. Hiyo ufahamu hivyo, bila kuangalia changamoto unazopitia, matatizo unayopita au mambo yanayokukuta, lakini yeye ameahidi hata nyamaza wala hata tulia kwa ajili yako. Mungu akubariki. Tukutane wakati unaokuja. Jina la Utatu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.